Karibu. Habari? Salama, nikusaidie nini? Samahani, baba mwenye nyumba nimemkuta. Yupo. Naomba kuongea baba mwenye nyumba kama utojali. Karibu, pita ndani. Asante sana. Unatumia kinywaji gani? Maji tu yanatosha. Okay, ngoja nikuitie. Karibu. Asante sana, asante sana. Mme wangu, weka ipi? Karibu mister. Sura yako ni ngeni kabisa kwenye taswira ya macho yangu. Na nikikuangalia kama una ulemavu wa macho hivi. Okay. Ngoja mimi note kitu kimoja. Umekuja kuomba msaada, si ndio? Ndio, kama unavyoniona. Stop. Tusifike mbali sana, acha nikukatishe. Leo hatuko vizuri sana kipesa. Labda ukajaribu nyumba jirani hapo, sawa? Hapana. Shida yangu sio pesa. Shida yako nini? Shida yangu ni kazi. Nimetafuta sana kazi pasipo mafanikio. Ila hatimaye nimeona hapa hivi, hapana mlinzi. Kwao nilikuwa naomba hata kazi ya kufungua geti tu. How? Utafanyaje kazi ili hali macho yako hayana uwezo wa kuona? Ni kweli, macho yangu ya kawaida hayaoni kabisa. Ila na macho ya rohoni ambayo uwezo wake yanaona hata zaidi ya macho ya kawaida. Hem, ndondole ngonjera hapa. Na wewe mwenyewe uondoke, hamna kazi hapa. Siondoki. Na kazi utanipa. Ye. Naona unampaka kumsumbua malaika kuhangaika kuandika dhambi nyingine kwenye kitabu changu cha maovu. Lakini mme wangu. Lakini nini? Mimi naona tumpe hiyo kazi. Kufungua geti na kufunga, sidhani kama atashindwa. How come? Sitaki kuamini kwamba na wewe ngonjera zake zimekuingia za kusema kwamba ana macho ya rohoni. Sitaki kuamini hilo. Sio ngonjera bosi, ni kweli. Wewe kelele, nani bosi wako? Mimi sio bosi wako. Eti macho ya rohoni, macho ya rohoni. Nikikwambia utaje rangi kitu ulichokalia hapo, utaweza wewe? Ndio. Nimekalia kiti cha kijani na chenye miguu ya silver. Unaona mme wangu, mpe tu kazi. Subiri kabahatisha. Ehe, na hiyo meza inatumika kuweka glasi ya maji. Rangi gani? Nyeupe. Wow. Ah. Oh. Na hapa mkononi nimebeba nini? Umebeba mtoto wa mlinzi wako wa getini wa zamani. Katoto ni kazuri, keupe. Ila baba yake alikuwa mweusi ti, amfata rangi ya mama tu maskini. Kwa hiyo huyo mtoto nilipigwa. Kipi wangu, kama ulivyosema, huyo hafai kumpa kazi. Hayo macho yake ya roni, hayaoni kabisa, yana makengeza, yana mdanganya tu bure. Ndio hivyo mme wangu, wata tu... Na hicho kikombe unachotumia kunywa maji ni rangi gani? Hiki kikombe ni cheupe na kimepambwa na maua ya pink. Na ameniletea dada wa kazi mwenye ujauzito wa wiki 3. Na usiponipa kazi, nitasema huu ujauzito ni wa nani. Lala mwanangu, kuwea dunia ni mazito. Ndugu yangu, hapa kazi umepata. Kazi umepata kabisa. Mke wangu, umuandalie chakula kizuri anachokipenda mgeni, alafu kampeleke kwenye kile chumba cha wageni. Asante akapumzike. Asante. Njoo hapa, njoo. Ehe, naomba kujua ukweli. Huu ujauzito wa dada wa kazi, mhusika ni nani? Au basi.